Zari the boss lady mrembo kutokea Uganda amewatia wasiwasi watu kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia amezua taharuki kubwa kwenye mitandao ya kijamii kwa kitendo cha hatari ambacho amekifanya hivi karibuni. E bana, najua kuna mengi mazito na makubwa ambayo nikikuambia sasa hivi kuhusiana na mrembo kutokea nchini Uganda, na mzungumzia Zari the boss lady, basi utakaa chini na kushika kichwa kwa kile ambacho amekifanya kwa kipindi hichi cha karibuni. Najua wengi tunamfahamu Zari the boss lady kuwa ni baby mama wa Diamond Platinum, mwanamuziki kutoka nchini Tanzania, na anafanya vizuri hivi sasa na ngoma yake ambayo inajulikana kwa jina la Zoe, na si ndio? Lakini mambo yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na taharuki imekuwa ni kubwa, haswa kwa kitendo cha hatari ambacho amekifanya Zari the boss lady mrembo huyo kutoka nchini Uganda. Ebana, najua kuna mengi mazito ambayo unatamani kuyafahamu. Cha msingi, endelea kukaa na mimi mpaka pale mwisho. Hii inaitwa Kim Media. Asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kupitia Kim Media, umetisha kina manoma chenye umefanya ni nzuri, ni tamu, ni safi, ni OG. Lakini kukumbushe kwamba kama wewe unaitazama hii kwa mara ya kwanza kabisa, basi hakikisha kwamba una subscribe, na ukisha subscribe basi pia hakikisha kwamba una turn on notification kwa kugusa alama ya kengele hapo chini, ili uweze kuwa kwanza kwa kile ambacho kitakuwa kinapostiwa hapa kupitia Kim Media. Alafu itakuwa nzuri, tamu, safi, OG. Mimi naitwa Otman Rogers, unaweza kunifuata kupitia IG yangu, unatumia kama Otman Rogers, ni follow pale ili tuweze kuzungumza mengi sana ambayo yanahusiana na taarifa mbalimbali za kiburudani, si ndio? Yes. Sasa huu mwaka 2023 bana, kuna mengi sana ambayo tumepata nafasi ya kuyaona, haswa kwa bidada Zari the boss lady. Ujue katika maisha kuna watu ambao tunaweza tukawa tunawazungumzia mara kwa mara kutokana na nafasi ambayo wamekuwa wakijiwekea, haswa kwenye biashara zao, haswa kwenye vipaji vyao ambavyo wamekuwa wamebarikiwa, si ndio? Sasa mrembo kutokea kule nchini Uganda, namzungumzia Zari the boss lady, lakini pia wengi tunamfahamu kama baby mama ama aliyewahi kuwa mzazi mwenzake Diamond Platinum Chibu Dangote kutokea nchini Tanzania. Kuna vitu vingi sana ambavyo tumevishuhudia kwa Zari, hususan kwenye maisha yake ya mahusiano na vitu vingine kama hivyo. Lakini kubwa zaidi ambalo limetokea hivi karibuni likashtua watu, lakini pia likawapa wasiwasi watu, haswa kwenye mitandao ya kijamii, na kila mtu akawa anazungumza la kwake kutokana na kile ambacho kimeonekana. Unajua katika maisha, kwenye swala la mtu kuweka namba yake kwenye mitandao ya kijamii ni swala la kawaida kabisa, lakini kwa watu maarufu limekuwa ni jambo ambalo si kila mtu anaweza kalifanya kutokana tu na nafasi zao ambazo wamekuwa wakijiwekea, si ndio? Sasa mwisho wa siku bana, bidada Zari the boss lady ameweka namba yake ya simu kwenye Instagram page yake, na namba hiyo ni ya WhatsApp. Ukumbuke kwamba kwa watoto wa kike kuweka namba zao za simu ni jambo fulani hivi gumu sana, kwa sababu mara nyingi ni watu ambao wanasumbuliwa sana kule DM na wanaume mbalimbali, kwa sababu kila mtu ana namna yake ambayo anaweza akamwangalia mtu, si ndio? Haswa kwa watoto wa kiume usumbufu umekuwa ni mwingi sana kwa watoto wa kike, hususan wakiwa wanahitaji kuanzisha mahusiano ama story mbalimbali ambazo zinahusiana na mapenzi, basi usumbufu unakuwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo wengi wao huaga hawaekagi namba zao za simu, lakini kwa bidada Zari kuweka namba yake ya simu kwenye Instagram page yake, haswa ya WhatsApp, hiki ni kimekuwa ni kitendo ambacho kimewaogopesha watu. Kuna nini ambacho kinaendelea kwa upande wa Zari? Je, ni biashara ndo ambayo imemfanya Zari aweke namba yake ya simu kutokana kwamba anahitaji labda kuongeza wigo kwenye biashara yake na nini na nini, ama pia wateja wake wa bidhaa zake, product ambazo amekuwa akizizalisha aweze pia kupata wateja mbalimbali kutokea sehemu zozote zile ambazo wateja wanaweza akawa wanahitaji na bidhaa zake. Nikukumbushe kwamba Zari ni ambassador wa product mbalimbali, lakini pia kwa upande wake pia anasimamia chuo ambacho alikuwa amebahatika kuachiwa na marehemu mume wake, namzungumzia Ivan Don. Wengi tunafahamu hivyo kwamba Zari ni miongoni mwa watu ambao sasa hivi anasimamia kwenye kile chuo ambacho
ameachiwa na marehemu mume wake, na mzungumzia Ivan Don. Nikipata nafasi pia kufahamu chuo hicho jina lake nitakujuza hapo mbele, lakini kubwa zaidi tuangalie kwenye hiki ambacho kinaendelea haswa baada ya Zari kuweka namba yake ya simu, haswa ni hii WhatsApp number kwenye Instagram page yake. Imekuwa ni swala ambalo limeleta mjadala mrefu upande wa kusema kwamba Zari ameweka namba yake ya simu kwa mambo ya kibiashara, ni kitu ambacho wengi tunakubaliana nacho, lakini kutokana na comment ambazo zingine nimeziona zikanishtua pia na zimenifanya mpaka nikusogezee hiki ambacho nimekusogezea sasa hivi, hususan kwenye namba yake ya simu ambayo ameiweka WhatsApp namba yake. Inaanza na plus, ndio kuna 1 hiyo hapo, kuna 617 zipo kwenye bracket, lakini kuna 751, alafu kuna alama ya toa, kuna 9830. Hizi ni namba za simu za WhatsApp za kwake Zari the Boss Lady. Kuna haja pia kuliangalia swala hili pia kwa jicho lingine, kwa sababu kuna watu ambao wanasema labda Zari sasa hivi ameshaanza sasa vitu fulani hivi ambavyo kwa watoto wa mjini watu wanasema labda kudanga na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hofu imezidi kutanda kwa watu ambao wamekuwa kimfuatilia Zari. Najua kabisa mtu ambao anakuwa ni maarufu, basi kuna watu ambao wanakuwa na wanamfuatilia kama role model wao, lakini wengi pia wanapenda kujifunza maisha kutoka kwa watu ambao wamekuwa kiwatangulia kama wakina Zari. Kwa mwisho wa siku, hii imekuwa ni story kubwa sana ambayo ikasema basi nitakusogezea mtazamaji wa Kim Media upate nafasi ya kuifahamu kutokana na namna ambavyo Zari alivyoweka namba yake ya simu kwenye Instagram page yake. Ni kitu ambacho kimeshangaza wengi mno, na hizi comment za kusema kwamba labda Zari bana anatafuta vichwa labda kudanga, hizi ni comment ambazo pia zimeshtua watu mbalimbali na zimezua taharuki kubwa kwenye mitandao ya kijamii. E bana, katika maisha tunajifunza kufanya kile ambacho tunaweza tukakifanya, si ndio? Kwa hiyo kwa upande wa Zari, yeye kama naona sawa ni sawa tu, lakini kama utaona kwamba anakosea basi fresh. E bana, usisite kuniandikia comment yako hapo chini, niandikie kile ambacho umekisikiliza pia na kuitazama kupitia Kim Media, alafu itakuwa ni nzuri tam safi OG. Hakikisha kwamba kile ambacho unakitazama sasa hivi kupitia Kim Media una share na washikaji zako, ndugu jamaa na rafiki, waweze kupata nafasi nzuri ya wao pia kuenjoy kile ambacho umekuwa ukikienjoy sasa hivi kupitia Kim Media, si ndio? I know kwamba ulikuwa umemiss hiki ambacho unakitazama sasa hivi, basi ni kuhakikishie kwamba sasa hivi itakuwa ni daily dose, kwa sababu kuto ni mara tatu kuanzia asubuhi, mchana pamoja na usiku. Utakuwa unaendelea kupata update mbalimbali za kiburudani, lakini pia siasa na vitu vingine kama hizo utakuwa unazipata kupitia Kim Media. Mimi naitwa Otman Rogers, nyuma mic. Unaweza kunifuata kupitia Instagram page yangu, natumia kama Otman Rogers, nifate pale, ni follow, alafu utakometisha kina mwanaume. Bana, asante sana za kizazi zikufikie wewe ambaye umetega sehemu yako ya kutosha kabisa na kusikiliza na kuitazama hiki ambacho umekitazama. Umeitisha kineo manoma. Mpaka time nyingine tena kupitia Kim Media, ni kusi kwamba usisite kusubscribe kupitia Kim Media, lakini pia gusalama kengele hapo chini ili tuweze kwenda sawa sawia. Hii ni 2023, kwa sababu ni burudani ya kutosha, lakini pia mastori kibao. Kwa hiyo kama kawaida yetu, tutakuwa tunahakikisha kwamba tunaingia kitani kusakura A&B kuletea sinyu ujazo burudani, lakini pia ni ujazo habari ambayo imekamilika na imenyoka kabisa, alafu itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante na karibu tena.